Yeah, tunaendelea kusonga mbele na episode safi ya tano, kitu kinaitwa Chensing Legend. Enta Lumumba sitikono utaipata hii hapa kwa uzaji wa bei ya jumla rejareja, elfu ya kwanza mkono wa kulia. Hapa ni kwa mtu mmoja tu ambaye ndo anaendelea kuleta burudani zote hizi, ni Anti Move pekee. La DJ Junior of 11 himself ndo anaendelea kusikika kama hivi. Kutoka ndani ya studio za P-Family, mambo yanaendelea kuwa vizuri zaidi. 0753 76 38 14, tunakuwa tuko pamoja zaidi. Tuangalie kile ambacho kinakuwa kinafuata kwa wakati, maana burudani zinaendelea kusonga mbele zaidi. Ili tuone kile ambacho kinafuata, basi ndo time yake hapa. Tuliishia hapa ambapo master anavamiwa na gulupu la watu ambalo alijulikani limetokea wapi. Baada ya kijana mmoja alihisi kama spy, master ndipo ilibidi afungue kulasa, na barari kaanza kama hivi wakati walipokuwa kimdhibiti bwana mdogo kama hivi. Yes, tulishia hapa. Hii hapa ni episode ya tano. Master anashangaa kuna watu wanakuja na balando hila hapa. Na wakati kumbuka mashindano yanaendelea, wanakuja wanaume na wanafanya kazi ya ziada. Halakati zinaendelea, yanakwambia ni fujo mtaa kwa mtaa. Alijaribu kuambia vijana wake wakimbie, lakini ilikuwa it's too late. Balando kama ile, Master ni mpiganaji mmoja bala kuliko maelezo, na lengo na mazumuni ni kwa sababu ya mwanaye alitaka aweze kumfunza lakini hataki. Lakini misopi upande wa pili huku sasa, jamaa amechoka kusubiria bana. Hata kama analipoela bana, amechoka. Binti alikuwa anatumaini labda jamaa angeweza kuonana naye, lakini ndio hivyo tena, ameona bora tu aondoke. Alitegemea labda jamaa angekuja hapa, lakini jamaa amechoka hata kukaa hapa, ameona sasa tunasubiria mtu asiyefika. Ilibidi binti aondoke kwa sababu alikuwa na matumaini kwamba angekuwa na jamaa yule. Tukirudi upande wa pili, bwana mkuu baada ya kuwa ametoswa na mwanamke, akajua pesa inaweza kusababisha kila kitu. Hajui kwamba babake tayari kuna balaa limemkuta, na babake anaendelea kuwasha moto kama hivi. Wewe balaa tupu, wana wao wote katika kambi ya huyu master. Master akajitahidi na yeye kujitetea, maana watu walijua ni wauaji na walikuwa wanaua, kwa hiyo inabidi na yeye auwe. Lakini pale pale anakutana na upanga, wakati mtoto wake ameweza kwenda kukutana na wanawake na mpaka sasa anakula bata. Baba anachinjwa vibaya huko. Baba hali yake inakuwa ni mbaya kuliko maelezo. Na nani amepanga hii plani? Ni huyu bwana mkubwa askari, ambaye siku zote anashirikiana na Wajapani. Alimwambia wewe ndio uliagizwa kuja kukamilisha hii kazi, si ndio hivyo? Ili mradi kuendelea kumaliza kila kitu na nguvu ya Wachina. Hiyo ndio plani yenu. Hakika ufai hata kidogo. Mzee alikuwa hana cha kufanya kwa sababu tayari amewaiwa. Chomeni eneo zima ile. Maskini wa Mungu eneo linachomwa. Binti ndo kwanza alikuwa anakuja. Anafika hapa anakuta nyumbani pamechomwa. Na hatari ndio hiyo tayari imeshaweza kuwepo. Anaingia ndani binti. Hakuna mtu yeyote ambaye anaonekana kuwepo hapa zaidi ya huyu afande, ambaye afande huyu anajaribu kuonesha utu, lakini kumbe yeye ndio mshirika namba moja wa hili jambo. Anaambia jamani, moto huo njoo huku bwana. Anamchukua binti kama anampatia msaada, lakini binti aliyekuwa anamsubiria ni huyu ambaye siku zote alikuwa akifundishwa na master wa Kijapani. Haya, anakuja zake mitaa hii. Anafika anamkuta huyu binti wa Kijapani yuko hapa. Kumbuka binti wa Kijapani kamkataa yule jamaa, inavyoonekana naye anampenda huyu jamaa. Lakini msela naye tayari ameshafikiria mwanamke mwingine, japo kwamba alikuwa hajaridhia kuwa na uhusiano naye. Binti anaendelea kumwambia, endelea kuwa vizuri zaidi. Anaambia inabidi ujaribu kuwa makini sana, maana nafikiria kwamba sihitaji uweze kuja kupotea tena. Anaambia usijali, ni kwa muda tu amekutana, lakini anamchukulia kwamba ni mtu ambaye ni rafiki wa karibu. Amekaa muda mrefu sana nyumbani hapa, amekaa na master.
Kwa amekaa hapa kwa muda ambao imefika sasa, imefikia hatua inatosha. Kuna wakati ambapo anahitaji kuwa tofauti na mazingira haya. Kwa kutegemea mtu fulani ambaye angeweza kuwa ni kiongozi kwa upande wake. Maana alikuwa amemzoea. Anamuita leo Chenzeng. Anasema leo ni siku muhimu sana, kwa sababu mbala mwezi ipo inaendelea kung'ara. Maana maisha yako pia nayo yaendelee kuwa mazuri zaidi huko endako. Binti analia kwa sababu alimpenda kutoka moyoni. Alimsamini sana Chenzeng. Kwa hiyo machenzeng wote katika historia walikutana wanawake wa Kijapani. Na mwisho wa siku maisha yao walishia kuwa na wanawake wa Kijapani japo wao ni wa China. Haya, bwana mkubwa anatoka kwa walembo sasa. Anafika nakuta nyumbani pamevurugwa maiti kibao. Anangaza kila kona nakuta yani mambo hayako vizuri hata kidogo. Akawa anawaza nini hiki tena? Mbona hapa hapako sawa? Hata kidogo. Kila anapokuwa anangaza ngaza ni maiti nyingi na matukio ya kihistoria. Mzee alikatwa mguu, panga kazama kutoka mgongoni mpaka upande wa pili. Akabaki na pozi lile kwa sababu mzee alikuwa ni very strong, na hata umauti ukamkuta na nyumba ikachomwa. Kwa hiyo amempoteza mzee kama hivi. Analia, baba yake ndio hivyo. Alikuwa anamwonya, alimwambia asijaribu kushirikiana na watu wabaya. Lakini kijana hakutaka kusikia. Aliona kwamba hili jambo la kutafuta ngumi sehemu nyingine na kuwa imara ni bora zaidi kuliko baba yake kumfunza. Lakini baba alihitaji amfunze mtu ambaye ametuliza akili yake. Lakini kijana alikuwa anatamani maisha mengine ambayo ni tofauti. Analia, lakini tayari kambi nzima mzee imekwenda na maji. Sasa mzee ndo anafika ile eneo, anakuta eneo zima limeweza kuchomwa moto. Jamani ndio hivyo. Yaani sasa ni kama kuna mtu mzima. Nyumba anajitosa anaingia ndani, lakini moto ndio ulikuwa unaendelea kukamata kweli kweli. Anaingia ndani kwa ajili ya kutaka kujua nini kinaendelea. Anamkuta mzee wake, "Wewe mwanangu vipi?" Ndio hivyo, baba ametulia. Sasa dada yake yuko wapi? Wewe yuko wapi binti? Wewe nakuuliza. Sina kuuliza wewe. Yuko wapi binti? Yeye mwenyewe ajui kwa sababu alikuwa kwa mademu zake. Ndio kwanza sasa hivi anagundua, hivi dada yuko wapi? Hajui wapi alipo, ndo anamlaza marehemu babake katika hali kama hii. Hajui hata binti yuko wapi, maana amedata, ameshakuwa chizi. Wewe niambie, bwana sikuelewe. Ese wewe niache bwana, niache. Sasa nitakuachaje bwana wakati sikuelewi? Sikiliza, naomba utulize mzuka, naomba utulize akili yako. Tuliza akili yako, mambo yatakaa sawa. Hayawezi kukaa sawa mambo. Hata kidogo hayawezi kukaa sawa. Basi, najua hilo. Lakini kama kawaida asila huwa ni mbaya. Leo jamaa naye anakumbuka kumwambia mselai kwamba asila huwa ni mbaya, maana hata yeye mwenyewe nadhani ameshajifunza. Alikuwa na asila lakini mwisho wa siku asila hazikumfikisha popote pale. Anabaki kulia. Na kibaya zaidi, baba amefariki wakati ambapo yeye na babake wana ugomvi. Yaani walikuwa waelewani. Ndio hivyo. Bwana mkubwa analia tu. Hakuna kingine kinachobaki ni kuzima moto huo na maisha mengine yaendelee. Anasema nimeagiza babake na yule kijana aweze kuuawa. Na tayari amekwenda na maji sasa. Kwa hiyo ni kazi moja nzuri sana ambao sisi tatuweza kutufanya tuendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo kila kitu kitaenda kama vile tulivyoweza kupanga. Na mipango yetu itaendelea kuwa mizuri zaidi. Basi haina shida katika hilo. Lakini master alikaa kimya kidogo kwa muda. Na baadaye akatoka. Anaambia mkurugenzi, unamuonaje huyu master? Anasema najaribu kuangalia. Sijui anaweza kuja kutusaliti katika mipango yetu kwa ajili ya kuwafika hawa mamaster wote wa Kichina. Haya, kumekucha asubuhi, jamaa ilibidi akae karibu katika hii familia. Anaendelea kuwaza haya yote yametokea wapi. Master amekwenda na maji.
aliyoko nyuma ya pazia ni nani aliyohusika na hili jambo. Anaendelea kuwaza na wakatiwa na master wake wa Kijapani, ambaye tayari binti wake na yule master wa Kijapani alikuwa tayari ametokea kumpenda kweli kweli huyu jamaa. Jamaa alikuwa medata, unajua kudata kweli kweli, akaamua kurudi kwa walembo kule. Wanampa bata, niache bwana, niache bwana, mimi naendelea kula bata na kula bata mpaka bata mwenyewe anasikia raha. Nini sasa unazingua ese? Nazingua nini bwana wewe, niache tu, babangu alishakufa, mimi mimi nakula raha wewe, wacha watoto wanipe bange. Bange haziwezi kurudisha maisha ya babako, inabidi utulize akili yako. Kelele wewe, nizingua, mimi nataka raha bwana, nimelipa pesa, sijalipa pesa, nitolee utakataka. Wewe kaa mbali na mimi, usio kanizingua. Ameagiza atolewe takataka, yani msela wake ni takataka. Jamaa anamwambia, nimekuja hapa kuokoa maisha yako. Unasofanya ni upumbavu tu. Emfikiria mara mbili mbili unapovuta mibange yako na kufanya stale na nasa, usije ukafikiria kwamba zitafanya yale yote yaliyotokea ishe. Niache. Haikuhusu. Haikuhusu upumbavu. Sitaki kujua nani yuko wapi, sitaki kujua chochote kile juu ya familia yangu. Twende. Sitaki. Si nimekwambia sitaki. Jamaa hataki. Hivyo na akile. Hebu jiangalie sura yako. Ni wewe kweli au umekuwa kama vile kikaragosi? Sio wewe uliyekuwa smart. Umekuwa kama jini fulani. Umekuwa jimonster, umekuwa jimtu jibaya kweli kweli yani. Anamweleza amekuwa afai. Jamaa mwenyewe mpaka akajiona afai. Yaani sura imeshakuwa mbaya. Kwa sababu amekuwa ni mtu wa pombe, anataka bata tu. Anajipiga kipiga kifua, manake ana mengi yanaendelea kumsibu. Na hayuko poa hata kidogo. Kira. Wakati ule mashindano yanaendelea, nakumbuka alikuwa ni miongoni kati ya the best mpiganaji bora ambaye alipaswa kufika final na hatimaye bingwa aweze kutambulika. Sasa tuangalie nani atakayeweza kuwakilisha upande wake. Maana upande wake hakuna mtu. Na huyu ndiye atabaki kuwa bingwa na ataendelea kutisha. Na daima hakuna mwingine. Maana upande wa upinzani ndio hivyo. Hakuna mpinzani mpaka dakika hii. Kwa hiyo bwana mkubwa Vuja ataendelea kuonekana kwamba ni mtu ambaye anatisha. Kwa hiyo ni mamzuka tu wa kwenda mbele, mamasta wote lazima mwapulisheti kwamba huyu ndiye bingwa. Nani ikasema huyo ndio bingwa? Kwa jamaa anarudi sasa. Kwa mara nyingine tena anakuja kupigana na huyu jamaa. Swali, ataweza? Nini ambacho kitafuata? Kumbuka ni mashine bab kubwa kabisa hii hapa, inaitwa Chasing Legend. Na DJ Junior Flav himself, kwa usamini wa Antimove pekee, mashine safu unaipata. Ni mtaa Lumumba, Sweet Corner, ndani ya jiji la Mwanza. Ni pale pale ambapo single zote kali ambazo unazihitaji utazipata. Season pia ambazo zimekamilika Mwanza Mwenga, pia utazipata hapo. Gorofa ya kwanza mkono wa kulia. Na kwa umempata Antimove. Na burudani kama zote vile. Mambo ni shigide kweli kweli. Wauzaji wa season kali zote ambazo unazihitaji. Ukitaka Japani, Kichina, zote yani Kihindi, zinapatikana hapo. Ni Flavor himself, niite DJ Junior. Karibu sana ndani ya Chance Legend episode ya sita. Maana hii hapa tunakuwa tumemaliza ya tano. Bye bye.